kang ndani ya nyumba Johnny aje jo wazito maangro na maangronets wote from all over the world tunawakaribisha hii ni Sheng to kama kawa season ni ya Boex episode ni ya Kinde karibu sana jina yangu Johnny Mr. Bwana Kariuki hapo. Bwana Kariuki. Jevenye tu slim amesema wagwan wazito na wazee yet. Jina hii wing Johnny Bwana Gishuru. Yeah, karibuni kwenye show au sio? Jana na naona tuanze upande gani? Acha tuendee wing John Dachadi aji intro au sio? Wazi John. What's up jina mzito? Ah, naitwa Sam ama Samuel Kibiro. Aha. AKA Sam the Mover. Sam the Mover. Yeah, na kumove unajua. Wazi John. Naitwa Sharon. Uh-huh. AKA Dark Chocolate. Sawa, karibu Dark Chocolate. Aha. Santi, Santi. Wazi John. Manze tukimix chocolate na glucose hapa manze form imeiva. Mjama mwenye energy Frank ndani ya nyumba ama vipi John? Karibu John. Wazi tu mnafilaje John? Ah, mimi so I'm glad Joe yani tuko hapa cause ka last Monday yani so sad yani tulikuwa tumesafiri. Tulisafiri kitoko. tukoweza kudusho. Jo, wase wengi wali complain mneti lakini tuko hapa. Tuko back Jo. Najua hiyo story Jo ndio tunaanza gajo tukijua wase. Ndi wiki imewabambia wapi hivi Jo? Tuanzie wapi Frankie? Hata mimi nianze kwa Frankie Jo. Mimi na Jo ndi wiki yake Jo pia venye imekuwa. Mimi ndi wiki Jo imenibambia bed rest manze daktari ali insist kuna waswali nipata Jo akaona manze tufanye ma UFC pale mtani Jo akanishika marungu mbaya Jo. Eh nimekuwa nikidose tu yani ma recovery Jo eh bana. Blanda, so itense mse. Shukrani sana na feel aje. Ana feel manze niko alive yani manze hii mambo ya kuwa hai na nibamba sana jo. Mbaya sana. Itabidi tume celebrate. Yeah, tusame. Wendy weekend jo. Weekend yako imekubambia hapo. Weekend nimekuwa up and down kidogo. Job. Kumbo ma client hapa na pale. But leo ilikuwa tu kutulia. Church, alafu mtaani kutulia kungoja. Kungoja Sheng Talk. Sheng Talk mzee. Aha. Yeah. Sharon, wewe weekend yako imekubambia hapa? Yangu imenibambia tu home after church, kukaa na sistangu. Yeah. Aha. Mhm. Wazi, jona stiff la bwana Gishuru weekend yako. Weekend yako kwanza imetubambia wapi mzee? Imeturarukia mbaya sana. Tulikuwa mtaa, tulikuwa hood. Ilikuwa inaturarukia jo na wasee wa hood jo. Cha big up mlango kubwa. Big up mlango kubwa, big up kwa kinyozi. Kwanza sasa hivi wanatugongesha live hiyo area yetu. So after hood jo kiasi kiasi kuna maangro wetu pia walichukua tukaenda kushow support boy wetu Ronje. Alikuwa gana play huko Karen Kipasa. Na alikill it jo buda hiyo vita. Mbaya sana. Alitugongea mazi nitagoje. Ndizo marumba, marumba ngoma za kibuda. Kula marumba. Na after hapo mse tukapitia pia ka shukrani the Alchemist had the band of course walikuwa na gigi yao na ili raruka mbaya mizangu imeshika mbaya na hivyo ndio inafaa jo wewe tuambie jo pali wewe ni weekend yako ilikubambia wapi au sio sababu jo pia nakumbuka tuna mafans diaspora mse na wamekuwa active mbaya big up mzee Bilal Ahmed tukiendelea gaivan na already yako live big up raya yote tuna wacheki au sio jo wazi na jo wazito tuingie mimi na date tuingie sasa segment yetu ya kwanza vuta uradi nitujue wagwa nani nini zimekuwa zikiguangwa na najua nyinyi wote mmesikia story kama mjaisikia jo sijui wagwa nimesikia Kenya jo kuna venye tumeshinda ki World Cup mzee. Kenya 7s kuna venye tumechukua huko huko Singapore makofi jo walikuwa waliingia ka final ilikuwa against wakacheza Fiji manze alafu Fiji, Fiji team big mzee ase manze wamekuwa na habit ya kutunyorosha sana manze so venye tuli manage manze kunyorosha ase ini the first cup manze tushaishinda manze rugby jo venye tunakuwa gana team strong sana this is the first sevens cup washaishinda jo na ni kitu bigi sana jo eh ungechiki manze kuna ma video pia manze akiwa pale jo celebration wali celebrate ki Afrika ilibambani aje sana eh vile inafaa mse hii ni kitu fit at least jo ma headlines leo za gazeti hazikuwa na story negative unajua jo mimi sikuwa huko hii game nilichekia huko lakini yani ni bamba jo akichukua kuna venye yani niko na feel yani wa Kenya jo at least jo round hii jo tuko proud of something. Tuko proud of something. Au sio? Wazi. Maske tuna video sana nini? Eh, tuna ka video sio kama mzee kwa kibs anaweza tuguzishia. Haiwezi kuwa mbaya. Fit. Wazi Jonas kayo video jo kuna vile bado inakuja kuja lakini jo story ni story fit hapo I hope to have our my guys jo kwenye Sheng toka makawa tujue form ni gani au sio lakini sababu da jo kuna stories juu kama umesikia alikuwa anasikia sawa kirudi kuna venye mzee wenyewe anaenda kuwapokea hapo kwa kae hapo tunakuwa kuambia big off kila mzee anawaguzisha kake mimi mzee nataka kuadisi hii staff mzee ipatie vijana wako pale nje mzee muotisha jo usifikirie ni suti tu utavaa ndo
make it. Ta vijana alienda tu wakaamini jo na cheki wamefika. Na na fly kibendera. So pia manzeka kuna hasoli yako jo. TBD banze, TBD. Eh jo, mzee kifa kitu akitukulia kistory ki next hivyo. Unajua kuna vitu kadhaa pia zimekuwa zikigwan. Na tuwezi ignore. Kwanza kuna story mimi nimecheki. Nimecheki Orengo alikuwa na trend for a couple of hours leo. Kuna vinye alikogana walipared mseki beach akasema huyu jamati aliban ni post election ni mse ali survive kejake kubaniwa na kumbe hii raia jo anaitwa Bernard Jo aliinterviewa juzi tu akasema eh tu ako na ugonjwa fulani ni skin disease so mse amekuwa jo under sharp criticism na wase kadhaa jo amemwambia jo mse hiyo si story jo unatuletea hapa hii story ya mzee Orengo alimpared kajuzi ama kwenye Kibra rally hapa na ni weekend alipogana rally Kibra eh jo so alidanganya raia hapo na raia ikamchangamkia mbaya wakam shutdown mbaya I mean tunajua na wase wa Kenya hata itishtua. Eh hey, wanaweza pull moves zote. Aha. Hey, na wazito wetu kwa studio jo. Nini imekuwa ikiendelea? Kuna kitu wenye watu umecheki pia unataka kushare na sisi hivi kabla tufikie of course kwa the main news hapa. Ulikuwa na move kwanza McLaren kutoka area gani hadi gani? Nimekuwa Dindigwa. Dindigwa. Shara Dindigwa. Dindigwa iko wapi mse? Dindigwa iko Kiambu Road. Aha. Ya Kiambu. Katoka hapo kaenda the same area. Aha. Dindigwa. Yeah, that's what I do mostly. Uh-huh. Wazi jo. Kuna uradi flani ingine imekuwa ikiendelea kabla tuendelea kusonga. Yeah, kuna uradi pia. We want to move out peke yake. Uh-huh. Tunafanya Keja Links. Uh-huh. Kuna kitu inaitwa Keja Links. Keja. Tuna kulink na Keja unajua. Uh-huh. So kwa ofisi yako mzee kuna mtu pale kwa field na ngangana alafu anapata Keja unataka. Then tuna kulink nayo Keja. Uh-huh. Then tuna kumove unajua na kupatia package. Uh-huh. Yeah. Kwa hivyo mzee akidai kuhama anaweza wahala tu mumsakie Keja. Na mumhamisha. Yeah. Yote inakamka kwake. Nataka kuuliza manze hiyo biashara yako ina sound kitu fiti sana jo. Manze pia sisi tulikuwa hapa siku nyingine tumejisumbua sana manze venye tutatafuta hata kikeja jo. New linkage manze mnapataje ama clients wenu? Basically tuna advertise through Facebook, as in social media mara mingi. Uh-huh. Then word of mouth. Uh-huh. Kadi yani anywhere unapata opportunity ya kuongea about your business. Uh-huh. Or what you do. Uh-huh. Unai push yani unajua wazi jo. Yeah. Na najua maybe swali hata nafani ulize huko mbele kwa segment ya mradi lakini nini nakubamba about era yako kitu moja na nibamba ni niko na naifanya na passion unajua alafu na kitu moja wale watu tunafanya nao job wale mavijana ni mwatoko mtaa ile mtaa nimegrowia so anytime unawalipa wana feel poa unajua na waki smile waki fry pia mimi rangu na fry that's the most thing inanipatia motisha yeah muhimu sana jo wazi jo na Sharon jo kabla na tuendelee lazima tujue form yako ni gani una dogi nini oh me chop and I chop advanced English rusungu la rusungu muhimu yeah some advanced English Hamilton Center Gigiri yeah so nataka ku chop ni kwe journalist after English ni kwe journalist so yeah that hiyo ndio nafanya sai tushaanza hata journalism exactly sasa acha tu nikuulize pia mimi swali. Venye una look forward kuingia journalism na Kiingereza. Uh-huh. Huu feel ni kama ze Sheng pia inaweza kuwa kitu important. Si ati lazima uende chuo yani but ikakuwa more represented kwa journalism. Unaonaje hiyo story? Kwa sababu by the way, I think watu wengi, ma youth wengi sana. Hiyo ndio mahali wao concentrate. So inaweza grow tukigrowisha si wenyewe. Yeah. Ana kumbona dai kwa journalist. Imekuwa passion yangu kutoka kitambo. Uh-huh. Kitambo. Si kitu nimeanza sasa hii. Uh-huh. Yeah. Nice one. Wazi jo, hiyo niko ganivuta uradi. Na kabla ya hiyo jo, Sharon, hapa tumefika place ni tagoka Sheng word of the day. Msi anatuombega, kwanza umetoka mtaa gani? Tuanzi hapo. Umetoka Pango. Big up Pango, representing. Tuombea ka Sheng word of the Pango, tukifika huko tutapotea sana. Oh, at least. Kama moja naitwa Dudul. Kududul. Kududul. AKA Mududhi, AKA Kiroma, man. Yeah. Wazi jo, so for everyone who's tuning in from all over the world, our Sheng word of the day is... Kududu. Which means eating, man. I was here. Ama kuchafua. Ejo na mzee Sam, mzee Sobo ni wa hood gani? Amboseli. Amboseli. Amboseli, masi. Raping. Yeah.
Hiyo ndio mtaka kuzaliwa ama? Mtaka kuzaliwa ni LD. Na wasio LD Nairobi ni wengi. Wamekuja. Na wacheki. Tumekuja kutafuta unajua. Wazi tu. Bless LD inaitwa base inaitwa gani sababu unajua kuna base kadhaa. Huruma. Huruma ya LD. Hapo pilot. Huko ndo mtaa. Nimezaliwa hapo and then jua kutafuta unajikuta Nairobi. Nairobi sana niko hapa Amboseli. Nyuma ya Lavi, ama next to Lavi. Sinapo next to Lavi, opposite to Lavi. Jio, sorry, mina kugeuzia ngore. Ebu bonga na msiote anatucheki from LD, viana form, hivyo natafuta urade. Ebu mchanue kitu. Kitu mwana naweza kumbia, everything that utakuanza, kitu chono utakuanza, anza saa hizo. Unajua, hakuna kuanza kesho, atuseme ati ndaanza kesho, hapana, start now, anza saa hii. Na fear ndo inafanya watu wengi wana hold back, usi hold back. Just go for what you want and do it with the passion. Na yamini utafika mzuri. Words of wisdom. Wasi wakidaijo kuhamishwa na kutafutio keja. Wanaweza kuget wapi online? Facebook, website. Uh-huh. Facebook tunaitwa Link Up Movers. Link Up Movers. Sio ndio jina ya kampu? Ndio jina ya kampu ya kuhamisha. Alafu tukona website. www.linkupmovers.co.ke. Then tukona Keja Links. Keja Links una search kwa Facebook Keja Links, then unatupata hapo. Then kwa Facebook the same kuna this platform soup what na market sign itwa Who's Moving Out, I Move In. Imetuhelp sana sana. Big up, yani big up to no group for real, ina pay my bills. So mamneti mnaona vema mamneti squeeze ni biarasha msana ina do mamneti sahi by then niko na fikiria story flani about taxi. Hours wa okay wasome ingia kwa technology ni mambo ya net ni nini na wanyo jengia wanyo meingia wanakula fiti wanakafunga mba saa wengine unajua sasa inakuwa ngumu kupata msee hauwezi mtafuta kwa mkoo atakwa mguu unaingia tu kwa phone. Jo mzito love your busy yako unalipisha gama ngapi ka average ile yani ama ina depend na size ya hao wazi na distance na vitu uko nazo pia unajua. But mostly si negotiate bwana muambi watu sisi ni tunasaidia the least as in wale wanyoko chini wanaota ku move wanataka kutumia services zetu. Yani hii ni movers ya mwananchi wa kawaida unajua. Tunaweza negotiate bei atuko fixed about bei. Na speaking of which, Joe, mimi na vouch for Link Up sababu pia ndio walinimovisha hii recently. So pia mimi ni raia kawaida lakini unajua si ni wale wase. So hawa sasa itabidi mwa check out mbaya. Hapo mzito ni kuuza sai ka hustle ama ka mwanabiashara. Hiyo busy na maganji. Hiyo busy na maganji. Niko na maganji. Jonya inanilipia bills zangu. Na inalipa wasee wenye tunafanya nao pamoja. Ina buy material. Yani naitegemea, unajua? Inalipa. Ajo alafu wazi hapo. Mradi kama kawa hapa ni ile base tunaongea stories za biashara. Kama una biashara hapo nje, wewe tuambie, tutakuja na tujue inakuaje usio. Wazi jo. Kabla jo tuendelee, Jonas kia kuna kavideso fulani kama Ivana, tulikuwa tumeenda kushow maboy wetu Sarabi. Walikuwa wana launch film yao hapa Janki. Inajita Music Is My Weapon. Ni film kali jo, yani walitele story yao, yani venye yao wanafuati jo corruption, injustice Kenya na music. Story deep jo. So kwa hivyo kama unaweza jo, enda hapa kwa msi wako wa movie mshua kutafutie. Mwambia kuchambulie. Na tutagusha kwa kavidesa. Lafu tujo watakuwa na usi. What's good, lovely people of the world, and Kamakawa Karibu once again. We are live here at the junction for Sarabi's first film. It's called Music Is Our Weapon. It's directed by who Daya was Balogun, and basically it's just their musical journey put in pictures and in film. Already people are streaming in. We've seen Sauti Sol in here. Lots of other guys are still coming in. Hapa Kenya ndio home. Uzalendo wangu ndio all I have got. Marafiki ndio wangu. Aliyeleta hii ugonjwa shindwe. Nia yake
By accident, these kids are from Kenya. They could have been from anywhere. The important thing is what they are talking about is relevant to the whole world and not only to Kenya or to Africa. The story is very good. It's about Kenyan band that is using music to change our country. They're using music to inform people. They're using music to bring an awareness of what's going on. Well, the filming experience has been amazing. It's a new thing for us. It was not an acting thing, but it's keeping it real so the world can get it the way it is, to so we can inspire other people. I hope it will inspire many youths across the world, and I hope the youths will learn and grab something a little from there to spread this word all over the world. Because the youths, you are, we are the reason why they are doing what they're doing. They, people like you. Ni story yenye kila boy wa ghetto ama demo wa ghetto yupitia na yufikiria na unajua wasekao kidu kitu kaya yani inamaanisha kuna hope. You understand? Kuna hope. Very, very, very emotional at some point, because I mean Sarabi have gone through so much. They really are the voice of this generation, or one of the voices, and a major player in the industry right now and in the community. So it was very emotional seeing where they're coming from. Min mona story ya wase wengi sana mtaani inateliwa sahi, which na feel it's a big opportunity for people to know about so many people. Na the fact that kwele contribution nime make as a musician, na naona kuna vijana wanakuja na wanafanya vitu even better na in a different way, I think that's how the world is. Always light candle moja vile Mandela amesema. Ukisha light moja, use light zingine. Si wote tutakuwa elevated as Africans, as unajua. So I think they're telling a good story. Journey iko sawa. Should be forever together. Yo, Sarabi, we love you so much. Yo, what's good live? We love you guys so much. Thank you so much. Y'all are doing awesome things. Be blessed. I'm Chimano from Sauti Sol. And I'm Anyiko from Sauti Sol. Check out my new track coming soon. Shut up, yeah. You know, well, we love What's Good Live. Yeah man, wajua tuwa what's good Johnny, wale wasema good vibes, kuspread the love. Mzee mudigia na gonga, wase na wisdom, jona kwambia mzee, hakuna venye uneza shakandol moja na utulio. Ukiasha moja, washa zingine, si wote tuinuke tuwake kama Afrika, usio. Na speaking of which, kwenye studio sahi tumejoiniwa na Mzito. Bude, usha zoe story, jintroduce, wabia jina wale wajui. Kama kawa leo, sini, day inaituanga Monday, of course na cheki kuna mavisit hapa, na mina cheki kando angu kuna kitablet, ni outlet ya information. Yes. Na cheki kuna DJ pale ameka headsets, yani kujaribu kujintroduce hapa ni Caesar Genius aka mse niko WG down live. Ra! Ah, mse, atuja hivi go intro kayo mse. Karibu yeah, yeah. Brother kwenye studio mse. Na hii segment tunaitaga What's Hood. Mm-hmm. Tuwapina tu kujua jo, mta tofauti jo mta. Masa ametoka mta gani? Shajo jo, Sharon jo, ametoka Pango. Pango kwanza ni hood ya kuzaliwa. Ni hood ya kuzaliwa. Hapana, nilizaliwa kasa. Kasa. Rapping. Aha. Imekuwaje hiyo transition to move? Kuna vitu ime change, kuna vitu kasa iko nayo Pango haina. Nili, by the way, nilizaliwa kasa, nikalelewa West. Nikakuja Pango. Alafu nilichopia wapi high school? Nilichopia Magumoni Meru. Meru. Hiyo experience so far unaona umegain experience na kaja ku stay hizo area zote. Oh, basically kukaa tu na wasee, kukaa na wasee, ku understand wasee. Mm. Unajua mkikaa different places ama different people mna understand very many things. Kwa hivyo sasa ukienda Meru uta blend tu in. Sijui Kimeru lakini lakini nita blend. Wazi jo mzee sizo umetoka mtaa gani? Hapa mimi kwa Mboseli lakini nimeka Hood Kibao, nimeka Paki, nimeka West, nimeka Ololo, nimeka Umo. Nimeka Estutu yenye sijaka pengine ni hizo zenye sija mention. Hood ya kuzaliwa. Hood ya kuzaliwa, mimi nizaliwa Garissa mse. Garissa ya Kenya. Garissa ya Kenya. Wazijua. Alafu nikatoka huko so nikarudi kwa Coastal kidogo. Coastal mtu hapa sasa. Na Mikindani.
alafu tena pia nisha operate ya LD kidogo tena. Hey, wasa wame operate ya LD. Ana biashara. Alafu tena Kitale pia nisha operate ya hizo bezi. Hizo ndo bezi zenye najua at least Kenya ni nisha operate yani. Na ni mta gani kwa kutembea hiyo? Johnny Hood gani ushaifika ukafila hapo kwa comfortable sana? Mtaa yenye nishafika nikakuwa comfortable yani kabisa yani kabisa ni LD. Uh-huh. Yani LD ndio mtaa ambao nimekuwa nikiwa fresh yani na wase wote. Area inaitwa LD ni big. Nilikuwa na operate ya tuseme Mountain View, kuna uh-huh. place inaitwa sijui Elgon View. Elgon View. Uh-huh. Yeah. Eto. Alafu bado unajua kuna de fulani kitamu nishaipigiaga nishaichap ya Slim hivi tulikuwa kwa mtaa yetu. Yeah. Nikamshow hii hood yetu lakini yenye siko ubaya yani pesa yote wasio wako nayo hadi kichukuliwa. Yeah. Sa mingi vile. Wewe sasa ni mtaa gani umefika juu umetembea tembea Kenya? Ni mtaa gani ushaikuko na anachafua hapa. Ni mtaa John kaina pesa. Basically Nairobi tu. Nairobi kama kawaida. Wale wasee. Chamba ya mawe. AKA chamba ya mawe. Cause ni speed hapa ndio inafanya wasee wanatengeneza duo alafu ni capital. Yaani ukianza kukompare na zile places zingine nimeenda, yaani ukiangalia economy ya hiyo mtaa uwezi compare na Nairobi juu Nairobi ni speed mse. Teka pesa sasa ukienda place kama LD kukana tao unaweza kana tao hata kitu kama 2 hours 3 hours hapa mse kitu kama 2 minutes ya nishaisha mse hapa ikikimbia kwa tenzesha chujua kaa nusu yote mse wazi jonana na umekukiwa kia nini jo since tunajua at least hapa kila mse tumecatch up basically vile tumekuwa break kidogo na wakia production kuna mse mwingine tuna work na yana kwa Ramzi template hapa ni mse mwingine ameitwa unajua Ramzi eh? Mm-hmm. So nafani kama naye through hivi ni mse freestyle mkali tumesha do stuff naye so far nime do tracks 3 but nafa kufanya pia na kazi nyingine so unajua kama kawa so far wasiwasi wanaweza get up ngoma yako kitaka ku link up na Siza hivi mneti YouTube na search Siza Genius kuna SoundCloud una search tu Siza Genius yani ukiingia pengine ama Google search alafu itakuletea list ya majina yani na malinks vile unaweza pata muziki yangu unaona rise ya River of Nation nataka ku link up sema labda mseni mse kushikisha ameamua budacha leo ikame tushike hata kupata mtag area gani mimi ni mse squeeze nadhani nimekuwa mse indoors sana yani mse indoors ndani tu ku grow sasa na nifanya na kwa indoors but mse anani get Amboseli akitaka kukama na get Amboseli down by low. Yeah. Bless John. Wazi John, Sharon njoo Facebook yako hivi mtaka kukuhala hivi kukuemploy ka journalist hivi. Ama kuniita niimbe wewe na muimba. Sharon T. Iverson. That's hiyo ni Facebook. Miko Facebook peke yake. Wazi John. Na hata mimi ni wageuzie hiyo. Hebu niambie ni your favorite Kiroma, aka Mudodhi, aka Dudu. Dudu. Mm-hmm. Ni food yenu favorite ni gani? Yangu mchele na mbosho avocado game changer avocado ni game changer of course this is a genius mimi mse obviously mimi ni chicken hivi alafu managu hivyo alafu mimi upenda vitu kama hizi maomena kwa vile mimi nazikula kwa vile yani nitatengenezea brain yani si ati na dishi kwa vile nataka kitu ina develop mwili yangu si ati na dishi kwa vile iko kudishi mse sasa hizo ndio favorite food zangu no Noma sana. Frankie, yeah. Unaona ka favorite hivi uhali wa jeshi ya Kiroma hapo nje. Mwacha niweleze John, mimi ni mjaluo lakini samaki si number 1. Mimi ukiniletea manze kachapati kamepikwa vizuri jo, iletwe na ile kuku stew. Sini maboys tu yani tushapatana Yeah, mimi kuda jo pale nimefika jo na feel na fantastic kaniu food yani. Na nani zenye nilikuwa na zirep yani kuna vile nimezikula sana. Mimi niko tu team chapondondo all day every day. Lakini naona nimeirep for long yani. Na fantastic. Jeshi mpia jo. Wazi jo, na of course jo tupate kwenye What's Good Life Midnight Hampshire. Mm-hmm. Tukirep the Manches crew. Tulichapa lap juzi Muranga. Tukangalia Mudodhi ya huko. Uh-huh. Tukako tunawaplaya Kavidesa hapa soon soon. Yeah. Na of course pia kuna posta ilipita hapo. Jo Chronics anakam Kenya. Ni June. Uh-huh. Jo, I think tutakuwa pia kwenye hiyo mix. Hiyo mix hapo itakuwa jo. I think ni punch kuzama jo. Ni Saturday June 18th KICC Grounds. Yeah. Tupatane nyuma hiyo stage to illegalize KICC. Utashona. Jo. Unajua mzee Frankie yeah. Jamaa last time alikuwa huku ulimsikiza tulichill naye manzee of course tulibonga of course off camera
But nimsem fiti sana na nimsem humble. Ni kijana, msifikire ni Buddha, ni kijana miang. Na na make sound, mbichi sana sound. Na nadhani ina move, ina pioneer reggae music, sa ina change the system. So, na kwa mana mina shiku vijana, sa izi yetu wanalingana na yona, wanamwenelewa. Na ndo kwa mana, pia mivenye mesema, tutakuwa tu hapo tu yani. Lazima tuende tu represent, mame. Sana. Tukikatinga-tinga jo kabla mzee sizaji watu wache na kifreestyle. Kuna vile tunasaka-saka guest host. Jo muhimu sana. Na kuna of course wasi wengi wamekuwa kitu hit up jo wanaume. Si time, unaweza come hapa kama guest. Lakini tunasaka mama ako fit ni mcreative, hivyo anaweza come na ka segment hivi. Tupo kwa unajua mzee, spread the word, atu hit up jo. FB ni What's Good Live, Twitter ni What's Good_Live, na Instagram ni WGLive.TV, au sio? Jo, najua hiyo story. Tumalize isho kibuda. Bila una feel tu. Yeah. Au ni beat eh? Yani 20 kazi hasuli ya kwanza yani focus mpaka mwanza yani mystery na panga sinia rhymes ina jaa pipa yani easy ka daraja pana ka paja bado na uzakanda wamekufa ganzi kuwa katika kimanzi kanja mkwanja kwanza kabla you get ganja uliza udema kumbele angu aneza relax kama nyole mepakwa ducks msee minasikia ga unaitwa jina flani ya uko flani straight toka ndani we ni singer ama we uwaga ni artist muanga neza kuchora kila place kama catechist neza kupeleka place flani ni kupatanisha na bus nianze kudiscuss nawe kifu wako tukukunywa chai jaba assassination leo usiku saa 7 baada ya kumit na makahaba ni blanda uliza Charlie Slim anakoga mslim kushinda ile physical body ya Eric Omondi muaga na run state wengine ni madeputy Karuto hizi ni line sharudia ushansikia sijui kama unaweza nitakia mema ama unaweza nitafia dema naitwa Rukia kwa vile muaga na dandia kama Kristo unaweza zimba hii kitambi kutumia stove. Hey. Ni ile tunanyamazaga tunasema Sheng talk kama kawa. Yeah.